Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Trans Nzoia wamekongamana kujadili hoja ambazo wataziwasilisha kwenye ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga hapo kesho mjini Kitale. Miongoni mwa matarajio yao ni kuangaziwa kwa mbinu za kuboresha bei zao la mahindi, ikizingatiwa kwamba uchumi wa eneo hilo hutegemea kilimo cha mahindi. Kwa moja kwa moja, mtazamaji, tunaungana na Collins Shiti ambaye atujuze mengi zaidi kutokana na kikao hicho. Collins. Lulu, tayari viongozi hao wamekamilisha mkutano huo hapa katika hoteli ya Mimi mjini Kitale. Wanasema kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo wangelipenda iangaziwe katika mkutano wa ODM almaarufu Azimio la Umoja. Na wanasema kwamba hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya kung'ang'ana na bei duni ya mahindi na wakulima wengi wanategemea zao la mahindi ili kujikimu kimaisha, pia kuna lile swala la uhaba wa kazi miongoni mwa vijana, na pia asilimia kubwa ya wakazi ambao wanaishi katika eneo hili ni masquota ambao wanakosa ardhi. Hapa ninaye msimamizi wa ile program ya baba atakapokuja hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, mmeandika masuala hayo na mnatarajia atashughulikiwa katika mkutano huo wa hapo kesho? Asante sana. Baba anakaribishwa kesho sana kwa shangwe, nderemo na vifijo na mbwembwe. Tunamkaribisha sana kwa furaha. Tunataka aje na aguzie masuala ambayo yamekuwa kizungumkuti kwa wakaaji wa Trans Nzoia. Tumekuwa masuala ya mashamba, wakaaji wengi unapata wana title deed, tunakuwa pia na mambo ya mazao. Unajua kwamba Trans Nzoia, it is commonly known as the bread basket of the Republic of Kenya, but we don't have the bread, we only see an empty basket. So ndio tunasema tunataka baba kuja asaidie, aweke mikakati, awaelezee jinsi ambavyo ataweka mikakati anapoingia urais next year, kuwasaidia mambo ya kilimo na mambo ya mazao, bei ya mbolea sana sana inakuwa inaleta shida, na unapata pia ikipatikana unapata ni ile hafifu, na pia bei ya mahindi. Hii ni area ambayo watu hukuza mahindi kwa wingi, na tutaki tupate kwamba mahindi inatolewa nchi za ugaibuni, na ili hali hapa Trans Nzoia watu ni wakulima hodari, wakulima hatari. Tunataka wapewe empowerment na tujue kwamba pesa bei yetu mahindi itakuwa na bei ya manufaa, bei ya shilingi 3,000 na 600 kwa kila gunia, bei ambayo inasaidia wakulima kujinufaisha. Na pia mambo ya mashamba, tunajua wakazi wengi sana hawana title deeds, na hizi zilikuwa mashamba ambazo zilikuwa zinamilikiwa na wazungu kitambo, na hivyo mambo ya title deed imekuwa perennial problem, so tunataka itatuliwe, na najua ataguzia pia masuala ya vijana kama kawaida. Swali langu, je, atazuru wapi na wapi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kwa sekunde 30 tu tafadhali? Tutaanzia atatua pale uwanja wa Sibanga Primary, ambapo atahudhuria mkutano mkubwa sana pale Sibanga Center, ambayo iko katika eneo ya Cherenganyi, na atapita kule moja kwa moja hadi mile 7. Kutoka mile 7 ataingia Kolongolo, ahudhuria hapo watu, na tutakuwa pia pale Endebes. Kutoka Endebes ataingia Matisi Center, from Matisi Center atapitia pale Tuani Mitume, aangie town ambao utakuwa na umati ambao itaionekana hii Trans Nzoia. Na pale pia ataenda pale Kiminini kumalizia hapo mkutano ya mwisho. Asante sana. Ni mbunge wa Saboti Kaleba Misi, ambaye pia ni mbunge ambayo ana tikiti ya chama cha ODM, aliwania katika tikiti ya chama cha ODM. Ananiambia ni mbunge wa kipekee katika kaunti ya Trans Nzoia wa chama cha ODM. Ni masuala ambayo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu.